budget haiwezi enda mbali kama hatutakuwa na finance act ambayo inapatia serikali nguvu ya kuwa na tax to finance our budget. Number two, and finally, mimi nataka nimuulize ndugu yangu Rais William Ruto. Wakati nimeona Raila akikutafuta tafuta, hata mimi mwenyewe alinipigia simu, nimeona WhatsApp yake ya Raila pia akinitafuta, akikutafuta. Siku ile unataka kukutana na yeye, tunataka hiyo mkutano ikue wazi. Let it be live and recorded for Kenyans to listen what Raila wants to tell you. Because we know the agenda of Raila Odinga is not about the high cost of living. The agenda of Raila Odinga is not about Kenyans. It is about handshake, nusumkate, nusumkeka. And as Kenya Kwanza, na sisi ambao wengine tumeitwa hardliners ya William Ruto, hakuna nafasi ya handshake Kenya hii.